Nasemaje? Kuna Yanga inafuzu kucheza kwa robo finali baada ya miaka mingi sana. Ikiwa ndo kwa mara ya kwanza kutawala kama rais au kiongozi mtazajiwa kama. Kitu cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kitu ambacho kimetokea leo ni mimi kwangu naona kama ni mimi nawashukuru sana wana Yanga kwa nguvu walionyesha kuisupport timu yao mpaka leo tunaweza kupata matokeo. Wameisupport timu katika hali ambazo zilikuwa na matokeo mazuri na matokeo mabaya, na leo timu imeingia robo finali. Safari bado haijakwisha, tulikuwa tuna malengo ya kuingia kwenye makundi, tumevuka makundi, sasa leo tumeingia robo finali, na kama tulivyosema mwanzo safari haijakwisha, tuendeleeni tukaisupport timu kwenye hatua ya robo finali. Na you never know, inaweza kuwa nusu finali, inaweza kuwa finali, inaweza kuwa ubingwa. Mimi nashukuru sana.